nyumba yote ilikuwa na kamera. Mpaka sisi wenyewe mali tulikuwa tukilala kulikuwa na kamera. Sasa ni ukitaka kuvaa nguo uingie chooni ndio uvalie nguo huko. Unaelewa? Mali mnalala wote mmekuwa mpaka kamera. Haya, mimi venye nilisikia hiyo sauti nikamwambia kuna nini Charmin, alikuwa anaitwa Charmin yule msichana. Hakuongea, alinyamaza. Alisema aliongea akasema anaelewa moto. Alisema mimi leo nitakufa. Yani alishtuka ananiambia Bitani anaelewa moto. Akasema kama yeye atakufa leo. Unasikia? Kidogo nikasikia mlango umepinganishwa. Sasa mimi nilisikia sauti toa. Na sikusikia ile sauti yule msichana tena hakiongea. Nilianza kusikia wale Waarabu wote wakiongea sasa. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story. In this episode, our guest today, Beatrice, shares shocking details of her 3-day nightmare in Saudi Arabia and why she has sworn never to go back there. Come with me. Okay, mimi kwa majina naitwa Beatrice Kiambi Mutuku. Nimetoka Kitui County, side ya Kyuso. Yeah. Beatrice ni mama? Yes, Beatrice ni mama wa mtoto mmoja, kijana, 3 years. Yeah. Beatrice, kabla tuingie pahali ya kile kimetuleta hapa, tueleze kuhusu historia ya kazi yako. Ulianza kufanya kazi wapi na ni kazi gani? Ndio tuweze kuelewa historia na story. Mimi mwanzo nilianza shule. Nikasoma mpaka kidato cha 8, class 8. But sikufanya mtihani. Juu nilikuwa na shida na mguu. Mguu ulianza kidonda kutoka 2004. Na hapo sasa time nilikuwa nifanye mtihani wangu wa KCPE kwa mguu umezidi, umekuwa kama green. Ikawa sasa natoka maji. Ikabidi sasa headmaster wa shule yenye nilikuwa nikisomea anyambie nitoke shule. Juu aliona ile maji kitoka nitambukiza watoto wengine magonjwa. Na hapo mimi ndo niliachia shule class 8 but sikufanya mtihani. Okay, nilipoacha hapo class 8 nilikakaa nyumbani kidogo. Baadaye ikawa shida nyumbani ni nyingi. Mimi nikaamua kwenda kutafuta kazi. Nilitoka nyumbani, that is 2008, nikaenda kufanya kazi Garissa. Ulienda kufanya kazi gani Garissa? Kazi ya nyumbani. But before hivyo, nilivyotoka nyumbani nilikuwa sijawahi kanyanga town yoyote. Nilitoka mwanzo nikaenda maili nyingine inaitwa Mwingi. Sijui kama unapajua hapo Mwingi. Nilianza kufanya kazi for 1000 first. Sasa venye nilianza kufanya kazi ya 1000 venye nilipa mshahara wangu wa kwanza ndo nilienda Garissa sasa. Nikaenda nikajirwa na Msomali. 2500 ndo ilikuwa salary yangu ya kwanza. Na huyu Msomali ni mtu wa muhimu sana kwa maisha yako kabisa, kama tutakavyoona hapo. Yes. Sasa venye nilienda kufanya kazi nilifanya for the first 5 months. Mungu wangu ukawa uko zaidi ya venye nilienda ukiwa. Nikamwambia zile pesa zenye nimefanya nazo naomba tu nipeleke hospitali. Venye alinipeleka hospitali nilienda nikaandikwa lazima nifanywe vipimo na nifanywe operation. Juu hii mguu ilikuwa imeoza kabisa. Ilikuwa ukiingiza kidole na mti inatokelezea na juu ya kidonda. Juu ya hii mguu juu. Haya, mimi nikaenda nikafanywa operation. Huko Garissa. Sasa wazazi wangu hata hawajui niko wapi. Mimi nilitoka tu. Haya, nilivyoenda nikafanywa operation nilirudi tu kwake tena. Ikabidi akaleta mfanyikazi mwingine. Mimi nikakaa kwake mpaka mguu kaja ukapona. Sasa lakini au kupona ile kupona kabisa but ulileta nafuu. Haya. Mimi nilivyokaa mguu kaleta nafuu akaniambia sasa pia yeye ako na safari, ana process, anataka kwenda Belgium, Europe. Kwa hivyo sasa nitafute mahali pengine mahali nitapata kazi. Na hapo ndo nilijikuta nimerudi nyumbani before nikakaa nyumbani tena. Nikamwa sasa niende Mombasa, sikuwa na tikiti. Mimi nikaanza kulimia watu, still mguu venye ulifanya operation hujapona but ulileta nafuu. Mimi nikaendelea kulima huko nyumbani kusaidia. Baadaye mimi nikaenda Mombasa. Sasa hapo pia ndo nilifanya kazi like mwaka mmoja but nililipwa 4 months. Na mwenye nilikuwa nikifanya still Msomali. Miezi 8. Yes, sikulipwa. Alikuwa hana pesa but nilikuwa nampenda maana nilikuwa najisikia niko na amani kushinda nyumbani kwetu. Yes. Okay. Siku regret pia. Nilikuwa na amani kushinda nyumbani kwetu. Lakini sikukuwa na kipato. Sasa
Hapo ndo mimi niliendelea na kazi, nikafanya. Baadaye sasa ikawa ule mama atulipani, nilikuwa na sasa ina haja na haribu time na wazazi wangu maybe wananitegemea. Hawana mtu mwingine, mimi ndo ni first born kwetu. Watoto 7. Mimi nikamua nijaribu kazi ya Saudi Arabia sasa. Hiyo wakati watu walikuwa wanatengenezwa passport, kila kitu ni free. Hiyo time mimi nikaenda nyumbani. Hiyo time nasungwa nilikuwa bado sina ID. Nikarudi nyumbani. Nikamwambia baba nataka ID, nitengeneze ID. Nikamwambia niende shule, nitafute birth certificate. No living certificate ya shule. Ambayo hukuwa nayo. Ambayo sikuwa nayo. Sasa nikaenda nikamwona mwalimu mkuu. Mimi nikamweleza tu kweli. Sasa alivyoniandikia karatasi nikapeleka kwa chief. Chief naye akaniandikia. Birth certificate yote mpya nilikuwa sina. Nikaenda nikapata. Baada kidogo basi ndo nika-apply. Nini ID ikatoka. Sasa ID ilivyotoka ndo nikapeleka sasa Mombasa kwa mwenye alikuwa anani-connect na agent. Haya, mimi nikampelekea ID yangu. Sikukaa kidogo sana nikaitwa. That is mimi sijaanza kazi Gulf sahi. Kama vile nilikwambia nilianza na Qatar. Nilianza na Qatar. That is 2018 now. So 2018 mimi nikatengenezwa passport yangu nikapelekwa Qatar first. Qatar nilikaa for 5 months. Sikupata nyumba nzuri but hawakunifanya kitu kibaya. Time wenye waliona wanitaki walinikatia tu tickets. Nikarudi. Ukarudi Kenya. Nikarudi Kenya, kukuwa na shida yoyote. Wao walinikatia tiketi, sikujua shida ilikuwa wapi. But nilikatwa tiketi, nikajikuta kesho unastahili kupaki nguo, kesho tunakupeleka kwa ofisi, unaenda Kenya. Mimi sikumuuliza, nimuuliza tu kuna shida gani, akaniambia nimekuambia pack, kesho unaenda Kenya. Mimi sikubishana, nikapack. Na pesa walikulipa? Yes, walinilipa. Siwezi kusema hawakunilipa, walinilipa vizuri. Hai. Sasa nilivyo rudi nini Kenya sasa, that is 2019. Ndo nilirudi, nilienda 2018 but nilikaa only 5 months. Ndo nikarudi Kenya sasa. Sasa kurudi Kenya hiyo 2018, 2019 nilikaa Kenya. 2020 nikapatana na baba mtoto wangu sasa. Alikuwa ni Mganda. Tulikuwa tuko friend kutoka kitambo kwa Facebook. Tulipatana hapo. Tukakuwa siku hatujajuana sana, tukajuana. Akaniambia unaweza kuja Uganda. Mlipatana ukiwa Saudia ama ulikuwa Kenya? Mkipatana pale nilikuwa sasa niko Qatar. Nilikuwa niko na simu kubwa. Nilikuwa niko Qatar. Tukapatana tukaanza kushati nini. Akaniambia ukija Kenya nitafute. Mimi nilipofika Kenya nikamwambia, akanitumanisha ticket. Mimi nikaenda Uganda. Alikuwa ni mtu wa Mbarara. Haya, mimi nilienda Uganda. Tulikaa 2020 na yeye 2021. Uko sasa Uganda? Niko Uganda sasa. April nikapima nikajua niko na mimba. Sasa venye nilipata mimba hiyo ilikuwa ni ile time ya corona. Ndio vitu vilianza kuchange kwake. Akakuwa sio ule mtu mwenye nilikuwa natarajia kwenye maisha yangu. So akaniambia, "Je, utafanya Beatrice hii mimba toa." Mimi nikamwambia siwezi kutoa mimba. Nimestruggle sana nikifanya kazi na tu ndo kula pesa. So afadhali sasa nikifanya kazi kuna kitu chenye kitakuwa kinanisukuma kufanya ile kazi. Akaniambia sawa. Hiyo siku akaniambia sawa, hakulala kwa nyumba. Kisha akaniletea daktari. Akaniambia nitoe mimba. Alileta daktari kwa nyumba? Yes, kwa nyumba. Nitoe hapo ilikuwa iko 2 months. On which the time nilipima hakufurahikia hata. Mimi nilikuwa nasikia atasikia raha but hakufurahikia hata kidogo. Mimi nikamwambia sasa nitafanya nini, siwezi kutoa mimba. Akaniambia kama huwezi kutoa mimba, watu wako wanajua nimekuoa but hawanijui, ninaweza kukufanya kitu yoyote. That is 2021, 2020 July. August mimi nikamwambia sasa kama ni hivi, si ni better tu niende nyumbani na sina pesa. Na ilikuwa ni COVID na gari ya stock Uganda kuja Kenya. Haya, nikamwambia sasa nitafanya nini? Akaniambia utaangalia the way utafanya. Na akatoka kwa nyumba na akaenda. Tulikuwa tu tuko na mattress. Yaani mimi nilikuwa nimeamua ndo tunaanza life. Akatoka akaenda. Nimebaki niko na mimba, sina hata shilingi moja. Sijui nitafanya nini. Nikampigia aunti yangu. Alikuwa yeye anajua. Nikamwambia aunti, wale kijana amenifanya hivi na hivi, nitafanya nini? Akaniambia sasa nitakusaidia aje na sasa ni wakati wa corona na hakuna magari. Nikamwambia sasa mimi nitaangalia venye nitafanya. Mimi nilitoka Uganda usiku. Nikatembea nikafika town, maana
Wao walikuwa wanaishi Mbarara na Mbarara na town ni mbali sana, si karibu, ni mbali kabisa. Mimi nikatoka nikienda nikipumzika, baadaye nikapata na gari wakanipa lift nikafika town. So nilipofika town, auntie kwa naye ameongelesha watu. Wakasema kuna saidi ya Busia ya Uganda, kuna rafiki auntie yako huko. Niende nikalale hapo. Alafu kesho yake nitafutwe boda zenye ziko na plate namba ya Kenya. Ndo nipate kuvuka mpaka sasa nikuje saidi ya Busia ya Kenya, ndo nipate gari zenye zinakuja Nairobi. Na hivyo ndo nilifanya. Haya, mimi nikafika Nairobi sasa. Nilipofika Nairobi nilikuja tu mpaka hapa kwa nchi yangu. Hapa sasa tulipo. Hapa sasa sehemu lipo. Nilipofika hapa mimi auntie akaniambia unajua the way tu wazazi wako watasikia tu vibaya kusikia tena unakaa hapa, wapigie simu waambie unaenda nyumbani. Mimi nikapigia mama simu. Nikamwambia mama, mimi niko na mimba na nakuja nyumbani. Haya, mimi nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani venye nilifika, babangu hakufurahia kuniona na mimba. Aliniambia mamako nikimuoa alikuwa na mimba yako, na wewe sasa unataka kuniletea mwizi mwingine kwa nyumba, which babangu mpaka sasa ananitanga mimi ni mtoto wa mwizi. Ala. Yes. Kwa nini? It's like mamangu alizaa na labda kijana alikuwa anafanya wizi, kitu kama hiyo, sijui sasa. Mimi nikakaa nyumbani, nilikuwa karibu kujifungua. Baba akasema siwezi kujifungulia nyumbani. Mimi nikarudi nikampigia huyo auntie tena. Nikamwambia auntie, babangu sasa amekataa nijifungulie nyumbani na ameleta vita kwa mama. Sasa mimi anipigi vita, lakini wamchapa mamangu. Nasikia. Mimi nikamwambia sasa tutafanya nini? Auntie akaniambia angoli yako hayuko, wewe kuja toka hapa, hakuna shida yoyote. Mimi nikakuja. Time ya kujifungua nilijifungua 2021 April 5 ndo nilijifungua. Auntie yangu sasa venye nilikuja hapa ikakuwa kuna changamoto, mara na bleed, mara na nini, siwezi kukula, magonjwa kwangu imekuwa mengi. Auntie yangu akanipa nguvu, mimi nikakaa kwake. So the time nilienda kujifungulia Mama Lucy. Nilikuwa bado na auntie yangu. Sasa time ya kujifungua mimi nilikuwa sina pesa ya kutosha, but nilikuwa tunaenda tunafua na auntie tunarudi, nilikuwa nimeweka like 5000. Na auntie yangu alikuwa akienda kufua, akipoa vinguo za mtoto yaniletea anaweka, akifua huku yaniletea anaweka. Mimi nikaikaika mangu kwa kidogo, niko na nguo zenye naweza enda nazo hospitali, lakini mimi mwenyewe sina za kuvaa. Hai, mimi nikaenda hospitali nikajifungua. So the time nilijifungua nikamwambia auntie, sasa hii mtoto kupata birth nitaandikisha jina gani? Na kuna babake. Mimi nikamcall ule babake. Nikamwambia mimi sasa hii niko hospitali na nimezaa. Sasa mtoto sio nitumenye details zako nimwandikie jina yake. Akaniambia mtoto umezaa mtoto gani? Nikamwambia nimezaa kijana. Akaniambia basi huyo ni wa taifa. Mwambie atasaidiwa na taifa, mimi sina mtoto na wewe. Basi ikaisha hivyo, mimi sijampigia tena. Ndio nikatoka hospitali sasa. Nilipokuja nilikaa hapa kwa auntie yangu like 4 months, nilijifungua April 5, nilitoka August. Ikawa sasa nyumbani auntie wapigwa vita juu yangu. Haya, na mimi sasa sitaki anione vibaya, maana hiyo yote vita anapigwa juu yangu. Nikamwambia auntie, sina kwa kwenda, but wacha tunitoke na mtoto. Na mimi nikatoka. Sasa nilikuwa na msichana mwingine Mombasa, before kule nilikuwa nikifanya kazi. Nikampigia simu, nikamwambia Riziki, mimi nakuja Mombasa na sina hata kitu moja, hata nguo ya mtoto, mimi nguo ya kuvaa hata sina. Nina nguo za kuhesabu. Kwa hivyo dadangu naomba unipokelee. Wao wakanipokelea tu vizuri. Nikaenda nikakaa. Sasa kukaa, mtoto nitampa nini? Hautakula kwa watu kila siku. Na wewe unalala tu na mko unakula tu. Na mtoto ni mgonjwa. Wicha hata kuza kwangu nilizaa vibaya, nilipasuka sana. Because hata kutembea ni shida. Mimi nikaenda nikakaa na huyo msichana. Kukaa naye mama yake naye akaleta shida. Akaniambia msichana wake nataka kumfundisha umalaya. Mimi nimezaa na bwana mwenye nimezaa naye amenitupa. Nataka msichana wake akue. Kabisa sana mimi nitoke tena kwa Riziki. Sasa venye nilitoka kwa hiyo msichana nikafikiria sasa nitafanya nini tena? Maisha imenikataa kabisa, maisha imenikataa. Sasa niko na mtoto. At is better venye nilikuwa niko peke yangu. Nilikuwa ile uchungu siusikii sana vile. Nikafikiria nitafanya nini? Mimi nilichukua mtoto wangu
hapo Mombasa kuna msikiti mkubwa wa Bondeni. Hapo ndo nilikuwa nalala na mtoto wangu. Asubuhi naamka, kuna mama omba wa Giriama. Tunaamka na wao. Mimi naenda nikiomba, nimembeba mtoto. Nikipata kidogo, nilikuwa hiyo time sina maziwa kabisa. Sina chakula, sina maziwa. Nachukua mtoto wangu, nikipata maziwa kidogo na mnunulia maziwa. Singine unaweza enda ukinini, watu wanakupa shilingi moja. Shilingi ilikuwa haifanyi kazi. Mimi nikaendelea hivi, nikaona hii maisha imekuwa ngumu sana. Na hata kama afadhali nikijitesa mimi, lakini ningekuwa yatakuwa hivi, hata mtoto singezaa. Ningetoa mimba venye babake alikuwa akisema. Sasa nikaanza kujifikiria tena. Lakini nikasema, lakini watu wanazaa watoto machokora na wanalea. Kwa nini mimi nisilee? Wacha tu chenye nitakula, tutakula hicho. Sasa ikai mambo ya kuomba watu wakaanza kufukuzwa Mombasa. Sasa tukaenda, kulikuwa ni nyumba nyingine hapo tu karibu na Bondeni, haijaisha. Kwa sasa hapo ndo tunaenda tunaokota ile chakula kikitupwa, mimi nakula. Huyu mtoto wangu amekula takataka sana za mapipani, amekula sana. Mimi naenda nikikuta mkate nachukua, nakuja namwekea na maji nampa. Alikuwa katai, anakula. Na mimi nikipata kama nisime imelala, mimi nakula hivyo hivyo. Kwa sababu hamuna otherwise. Sina otherwise, na si eti sina kitu. Nyumbani kwetu unaona kuna ile maisha unaweza kuishi. Kwa sasa kama watu wako wanakufanya hivi, jirani atakufanya aje? Unaona? Haya, mimi nikakaa hivi. Sasa venye mimi nilikaa nikaona hii maisha imekuwa ngumu, nikarudi tena ule msichana. Nikamwambia Riziki, hii maisha siishi mimi kupenda. Ni mapito tu na kuna siku yataisha. Siishi mimi kwa kuwa napenda. Naomba tu nishikie huyu mtoto wangu mwezi mmoja tu. Nitafute agent, passport yangu si niko nayo. Nikienda nitajua chenye nitafanya. Huyu msichana hakukataa. Hiyo time alikuwa anafanya kazi ya kulala. Akaniambia ngoja na mimi niongee na boss wangu, akikubali nimwambie mtoto ni wangu, maana alimweleza kuna mtoto lakini mtoto wake ni mkubwa. Nitamchukua. Halafu ukienda mwezi mmoja training. Sasa nilikuwa nataka training ya Saudi sasa. Utakuja mtoto. Mimi nikamwambia sawa. Sasa nimemwacha mtoto, sina chakula ya kumpa. Mtoto ameanza, sijamaliza hata nini. Sijamaliza hata training. Thank you. Sijamaliza hata training. Mtoto ameanza kungojeka. Mtoto ameanza kuharisha, niko training. Nilienda hiyo training tulikuwa tukifanya Ruiru hapa Nairobi. Nikaenda nikamwambia huyo mwenye hiyo shule, tafadhali, mimi maisha yangu ni mangumu. Uko hata at least mimi napata kidheri. Mtoto wangu apate hata maziwa. Hiyo time alikuwa 8 months. Nimemwacha 8 months. Hana pampers, hana manguo nyingi ya kuchange, ni yeye hana hata sabuni ya kufulia manguo. Haya, mimi nikaenda, huyo mwenye shule alinipatia 200, nikamtumia Riziki. Nikamwambia hiyo 200, tafuta tu ile uji, nunua tu uji, hata kama ni 3 bag, eka tu hapo, mkoroge ile unga inakaa uji, mwekea kichumvi kidogo, mpe hivyo. Hivyo Riziki ndo alifanya. Mimi nikamaliza training yangu 1 month, nikarudi. Kurudi sasa kwa mamake amesikia kwa mimi nilimwacha yule msichana mtoto wangu. Akasema kwa nini mimi nataka kujiendeleza, sitaki msichana wake aendelee, ndio maana mimi namfanya mlezi. Nikafikiria sasa mtoto wangu nitamwacha wapi tena? Kazi nishamaliza, sasa inangoja tu ile kuitwa. Niende kazi sasa. Sasa nikaona wazazi ni wazazi. Hata nikienda hakuna mahali nyingine nitapata wazazi. So better tu nirudi nyumbani niwapelekee mtoto, kama watamtupa, wamtupe tu. Haina shida, atakuwa ametupwa nyumbani. Mimi nilichukua mtoto wangu nikaenda nyumbani. Venye nilienda nyumbani nikamwambia mama, mimi nimekuja. Na venye nimekuja hivi nataka kwenda kutafuta kazi, maana nitakufa na stress. Na mtoto wangu maisha sasa anataka aende shule. Akikuwa nitamwanzishia wapi? Mama akaniambia ongea na babako, akikubali ni sawa. Nikamwambia lakini wewe ni mamangu, kwa nini yote mimi napitia? Kama unajua huyu si babangu, mbona hujaniambia kitambo? Hii yote mimi singekuwa mtihani naipitia. Maana sina mama mwingine. Nikipeleka mtoto kwa nje inakuwa ni changamoto. Nikileta huku pia ni changamoto. Mimi kwani nilitoka wapi? Haya, mimi nikangojea baba alivyokuja usiku. Nikamwambia baba, mimi nimepata kazi ya Saudia na nataka kuacha huyu mtoto na niende nikafanye kazi, lakini kila mwezi
itakuwa natumia mama pesa ya kuniangalilia mtoto na pesa ya mtoto ya matumizi. Hakukataa. Akaniambia ni sawa, lakini make sure ukienda umenunulia mtoto shopping kila kitu. Hapo sina hata shilingi moja. Mimi nikafikiria nitafanya nini? Asi ilikuwa ni time watu wameanza kutoa mahindi nini wako kuvuna shambani. Nikaenda nikafanya vibarua huko nyumbani, nilipata shilingi 1000, sijui ilikuwa na 300 hivi. Mimi nikaenda nikanunua kitu kidogo cha mtoto nikaachia mama na nikamwacha shilingi 300. Nakumbuka sasa mimi mali naenda hata sijui. Haya, mimi nilivyomwachia 300, mimi nilirudi Mombasa, nikaitwa kusafiri. Na hapo sasa mimi ndo nilisafiri Saudi Arabia. Sasa ilikuwa ni mwaka wa 20? Ni 2020. Now tuko 2023. Oh, last year. 2023. Yes, 2023. Mimi ndo nilisafiri Saudia. Nilivyokuwa nikisafiri Saudia, safari yangu ilikuwa nzuri kabisa. Na nilivyofika nilipokelewa vizuri airport. Nilivyoingia kwa nyumba nilipokelewa vizuri. Hata sikuwa venye nilikuwa nasikia watu wakiongea Saudia, sikuona kama iko venye nilikuta mara ya kwanza mimi. Sikuona iko hivi. Nilifika vizuri. Sasa nilivyofika, bosi wangu alivyonipokelea, tulivyofika kwa nyumba hiyo siku. Maana nilifika asubuhi, nikaenda kwa ofisi, John ndiye alinikuja. Tulivyofika tukua barabarani akaniuliza, "Beatrice, utakula nini?" Nikamwambia chakula yote mimi nakula. Tukaingia kwa hoteli, nikanunuliwa nini kumbusi na hii mikate ya Waarabu na dijaji chicken. Tukaenda nao kwa nyumba. Tulifika kwa nyumba, akanionyesha nyumba, akanionyesha kila mahali venye tulikuwa nikifanya kazi. Akaniambia lakini asubuhi venye wewe ni mgeni, usirauke sana. Alikuwa yeye ni mwalimu. Hiyo time alikuwa hiyo mwezi nikienda ndo alikuwa na retire, but alikuwa mwalimu. Akaniambia kesho mimi niendanga shule asubuhi sana, nasomesha masaa mawili, ikifika saa 4 nitakuwa niko kwa nyumba. Hiyo time ndo utaamka ndo nikuonyeshe mahali kazi yangu inaanzia. Na alivyokuja alikuwa ananichekelea vizuri. Yaani ananichukulia vizuri mpaka unasahau kama ni uko Saudia. Nilikuwa tu niko vizuri kabisa. Okay, mimi nikamwambia ni sawa. Alivyokuja tuko na kazi, tukaendelea na kazi vizuri. Sasa ikawa niko free, kila kitu nafanya vizuri, tunachekeana vizuri. Pesa yangu ikifika hata alikuwa nikate hata shilingi 1. Ilikuwa kazi ya nyumba? Kazi ya nyumba. Nilikuwa hiyo time hiyo nalipwa 900 real. Hiyo time nilienda ilikuwa 27k. For the first 3 months mshahara yangu ilikuwa nzuri kabisa. Na alikuwa ananitumia vizuri, mafuta yaninunulia vizuri, manguo kila kitu yanifanya tu vizuri. Yeah. Sasa tulivyokaa hiyo 3 months, mimi sikujua kama huyo mama alikuwa na process ya kusafiri. Sasa mwezi ilikuwa ijaisha kabisa. Hiyo sasa ni mwezi wa 4 nimeshika. Hii ni start ya nyuma nimelipwa vizuri. Which pesa zangu alikuwa anatumia huyo aunti yangu hapa Kenya. Na M-Pesa hapa Kenya. Alafu aunti yangu namwambia 15,000 tumana nyumbani. 15,000 nyingine niweke. Unasikia? Ikawa yanafanya hivyo. Sasa for hiyo mwezi wa 4, ikawa sababu bosi wangu ni mzuri, tunaelewana vizuri. Yeye ni surprise ni mpaka wewe mwenyewe unasikia raha. Haya, hiyo time ikafika, kukakuja mama mwingine. Lakini walikuwa wamezoea kukuja kama marafiki, kama Friday hivi kutembeleana. Ikawa sasa mama namjua. Haya, akakuja hiyo siku akaniambia, "Beatrice, mimi niko na safari for 1 week. Utaenda kwa hiyo rafiki yangu, maana siwezi kukuacha kwa nyumba peke yako. Utaenda na huyo rafiki yangu ukakae kwake. After hiyo 1 week nikija ndo nitakuja kukuchukua." So naona mimi hakuniambia kama kuna mahali anaenda. Akanipa 1,100 real. Mimi nikasikia raha, sababu gani? Mbele iko 300 na mimi mshahara yangu ni 900. Sasa nilikuwa kuongeza hata bonus. Bonus. Mimi nikasikia raha. Sasa venye alinipa kama leo asubuhi, rafiki yake alikuja jioni. Akaniambia twende, kuna ofisi nataka usaini. Wanajua wasichana wakipoa kazi wao kuna mahali huko wanaenda kusaini. Mimi nimeenda. Nikauliza, "Amekulipa?" Nikamwambia, amenilipa." "Amekulipa?" Hawakuniliza pesa, aliniuliza tu amekulipa pesa yote. Nikasema tu na mimi nikasign ile karatasi. Na hapo ndo tulirudi kwa hii nyumba. Sasa ni nyumba ya pili. Saudia. Tumerudi sasa ile nyumba yangu ya kwanza. Tumeenda kusign na nikarudi nyumba ya kwanza. Ilikuwa sijachukua manguo zangu. Yes. Nikarudi nikachukua manguo zangu.
na kitu changu. Mama akapewa passport yangu, akaniambia sasa, hiyo time nilikuwa sina ikama, nilikuwa bado sijatengenezwa ikama ID. Nilikuwa sina. Sasa nilivyoenda juu, sasa mimi nilikuwa naishi Taif, na mama naye alikuwa karibu na Maka, alikuwa hajafika Maka kabisa, lakini alikuwa katikati tu Maka. Sasa bosi wa kwanza ndiye alikuwa yuko Taif. Aya, sisi tukakaa. Baadaye tukaenda kwa huyo mama jioni kitu kama saa 4, tukapika kawa kila kitu tukaenda. Sasa tulivyoenda, mimi nilikuwa sawa na simu yangu kutumia, wakaniwekea wifi. Nyumba ya pili sasa. Nyumba ya pili sasa. Kwa rafiki yake. Kwa rafiki yake sasa huko nimeenda. Wakaniwekea wifi kila kitu. Ilikuwa tu tuko tu vizuri. Hiyo siku yenye tulifika, siku ya pili yake tulivyoamka, maana sasa ndio mimi sijui kazi na sijui nitaanzia wapi, ni nyumba mpya. Mimi nikalala ndio ningojee kama venye yule alinifanya kunionyesha kazi zake. Alivyokuja asubuhi alianza kelele. Wewe unafikiri wewe unalala na simu nini? Wasichana wangu huwa watumiangi simu. Nikamwambia lakini kwa nyumba ya kwanza nilikuwa natumia. Akaniambia don't shout on me. Mimi nikanyamaza. Akaniambia Njivu Jawal telephone. Mimi nikampatia simu yangu. Ina kumaanisha nipe simu. Nipe simu. Njivu Jawal, mimi nikampatia simu yangu. Kumpatia simu alinirushia kasimu kingine kalikuwa mlika mwizi. Akaniambia time zenye nitakuwa nikikutaka nitakuwa nakupigia na hii simu. Eka line ya Saudia ndani. Mimi nikaenda na passport yangu nikaregister line ya Saudia. Na hapo nikaeka kwa mlika mwizi. Sasa ikawa communication yangu halisa niweke credit kutoka kwa M-Pesa ninunue nitumie Nurtalk. Nurtalk lazima utumie kwa na simu kubwa. Sasa either ni call watu wangu direct na sina credit na pia pesa sina. Haya, mimi nikakaa sina simu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili niko na simu kidogo, mwezi wa tatu kwenye ile nyumba sasa. Mdosi wako alipoenda alikwambia atakukujia after 1 week. After 1 week. Sasa hakukuja. Na mimi pia sina namba yake tena. Juu namba iko kwa ile simu kubwa. Sana tulikuwa tunaongea na WhatsApp yake ama hii ananiCall. Hakukuja after hiyo 1 week. So yeye penye tulikaa mwezi sasa imeisha, bosi wangu hajakuja. Nikamuuliza, "Say boss, nini mshahara wangu vipi?" Akaniuliza mshahara gani? Nikamwambia si nimefanya kazi, my salary. Nikamwambia mama ratibu Jivu. Akaniambia ratibu gani na kupatia hiyo salary sasa? Nikamwambia si nimefanya kazi. Akaniambia na the day yenye ulisign, kwani ulisign nini? Si ulisign ukasema yule mama alikupatia pesa zote. Ni nini tena unaniuliza? Akasema mimi nilimpatia pesa zangu ndo nikuchukue wewe. Sasa ufai kunidai. Ulisign mwenyewe. Kama alikununua. Yani nilisign mwenyewe nikasema nimelipwa pesa zote. Wewe si ulisign ukasema umelipwa pesa za miaka 2. Nikamwambia mimi hiyo siku alinipa 1100 reali. Na mimi nilijua ni hiyo pesa yenye mnauliza. Akasema basi wa class. Na hivyo ndo sasa ikakuwa ndo maisha yangu ni hivi. Hakuna kulipa, hakuna kufanywa kitu, mimi niko tu hapo kwa nyumba. Na unafanya kazi? Ninafanya kazi. Tena si ghorofa moja. Ghorofa zilikuwa juu kulikuwa room 4, katikati room 3 zote. Na kila kitu uhesabu hata bathroom nini. Unafanya kufangia nje. Sasa haukuweza kufikia agent? Mimi niliweza kufikia agent. Nilikuwa na namba yake. Which agent wangu alikuwa ni Mwarabu kutoka Kenya. Nikampigia simu. Nikamwambia sahi huko kumekuwa hivi na hivi. Akaniambia yeye kampuni yake aliuza na sahi hayuko tena, adili tena na Wakenya. So nijue tu venye nitatoka, lakini adili tena na Wakenya. That's it. Ukaanza kufanya kazi bila kulipwa. Sasa mimi nikajikubali, sasa nishakuja na kuna otherwise. Bora tu nifanye tu kazi. Maybe hicho yazikisha nitarudi. Yes. Shida iliingilia wapi kwa hii nyumba? Sasa shida kwa hii nyumba iliingililia wakati sasa mtoto aliumia. Hapo ndo shida iliingililia. Wewe ndio ulikuwa unahusika na mtoto? Hapana, kulikuwa na mfanyikazi wa mtoto. Mimi nilikuwa ni mfanyikazi wa usafi. Okay. Yes. Sasa yeye the time wao wakiondoka, sasa boss wangu kijana yake mtoto alikuwa ni wake. Yes. Okay. Yeah. Sasa wakati wao walikuwa wakitoka, mimi na msichana tulikuwa turuhusiwi kukaa pamoja. Lakini kama wako kwa nyumba tuko free. Tunaweza ongea, lakini si ile kuongea tukuto hivi tumekaa na wewe tukiongea, no. Kila mtu labda ananiuliza kitu na ameenda. Tulikuwa hatuwezi kukaribiana hivi
tumekaribiana na wewe. So the time kama wanataka kutoka nje na msichana atabaki ndani na mtoto, mimi nitalokiwa kwa room yenye tulikuwa tukilala. Ulikuwa unalokiwa kwa room? Yes. Every time wakiondoka ama? Every time wakiondoka, maisha yangu yote nimekaa kwa hiyo nyumba. Every time wakiondoka, maana nimekaa kwa nyumba tuseme 6 months plus ile miezi 3 nilikaa na hii sasa. Yes. Every day, I mean every time. And every time wakitoka wananilokia. Every time wakitoka wananilokia kwa nyumba. Na wakikuloka watakupatia chakula? Chakula tulikuwa hiyo time tulikuwa tunakula. Lakini si eti ni kukula chakula ile uamke kumbuz na ile chai, strong tea. Hiyo ndio ilikuwa ni chakula yangu. Hiyo. Mimi hiyo chakula sijaiona ile chakula wamepika wametuwekea. Maana most of time wao walikuwa ni watu wa take away. Wakikuja sasa take away sisi hatuna chakula. Either sasa upate idomi upike na leo pia hautaipata. Hivyo. Yeah. Maisha yalikuwa ngumu hivyo? Ngumu sana. Na haulipwi? Na silipwi. Nakumbuka mwenzangu yeye alikuwa analipwa. Yeye alikuwa analipwa. Alikuwa Mkenya ama alikuwa? Alikuwa Mwindonesia. Okay. Yes. Yeye alikuwa analipwa? Yeye alikuwa analipwa. Wewe haulipwi? Mimi nilikuwa silipwi. Juu ya nilisign kwa nililipwa. Yeah. Okay. Sasa after kukaa hiyo nyumba for 6 months, sasa ile shida kubwa ndo ilianzia hapo kwa hiyo nyumba sasa. After kukaa hiyo 6 months, hiyo siku walitoka. Wakaacha kawaida yao wamenilokea kwa nyumba, kwa room. Sasa mimi nikilokea kwa room labda nitabaki ni na fero ile na hayo ni nguo. Ama kitu yote tu hapo kwa nyumba nitakunja kunja. Kuna kazi tu lazima nitakuwa nao kwa room yao. Sasa mara nyingi wakiondoka mimi nilikuwa nabaki na pasi manguo. Mimi nikaendelea kupasi manguo. Hatukukaa like 1 hour. Nikasikia sauti ya mtoto kutoka. Maana sasa room yangu ni room yangu, chooni na sitting room ya watu wote sasa. Maana kule kuna almost 4 sitting rooms. Yes. Nyumba ni kubwa. Nyumba ni kubwa, ni kuna majilisi za wanaume, kuna mali kwa wanawake hivyo. Awa mix kama wamekuja kama wageni, nyumba ni kubwa. Sasa nilisikia sauti ya mtoto analia. Kidogo kidogo nikasikia ni ule msichana ameshout, "Biti!" Nikamwambia mimi nimefungiwa, kuna nini? Akaanza tu kulia. Sasa mimi sikujua ni nini iliendelea. Baadaye nikasikia mlango, sijui kama waliwash kwenye kamera chenye kimeendelea kwa mtoto, hapo siwezi kujua. But nyumba yote ilikuwa na kamera. Mpaka sisi wenyewe mali tulikuwa tukilala kulikuwa na kamera. Sasa nikitaka kuvaa nguo uingie chooni ndio uvalie nguo huko. Unaelewa? Mali mnalala wote mmekuwa mpaka kamera. Haya, mimi venye nilisikia hiyo sauti nikamwambia kuna nini Charmaine, alikuwa anaitwa Charmaine huyo msichana. Hakuongea, alinyamaza. Alisema aliongea tu akasema anaye mot. Alisema mimi leo nitakufa. Yani alishtuka ananiambia Bitani leo mot. Akasema kama yeye atakufa leo. Unasikia? Kidogo kidogo nikasikia mlango umepinganishwa. Sasa mimi nilisikia sauti twa. Na sikusikia ile sauti ule msichana tena hakiongea. Nilianza kusikia wale Waarabu wote wakiongea sasa. Which sasa huu kijana wa bosi wangu ndio walikuja na bibi yake. Hiyo time mamake hawakukua. Walikuwa nadhani pia wametoka. Sasa venye alilia akasema anamot, venye waliingia nilisikia twa. Na mara moja mlango wangu ukafunguliwa. Kufunguliwa venye nilienda nikamwambia Biti tale. Nilisikia tu kelele. Nilikuta mtoto alikuwa na bleed na hii nini mapua na mdomo. Kambe venye mimi nilisenza alianguka, alijiuma. Vivyo mimi ndo nilifikiria kambe alijiuma. Kuangalia sasa pande hii, meza iko pande hivi. Namuona Charmaine chini. Ai, nikashtuka. Kushtuka wakatoka na mtoto mwanzo. Kutoka na mtoto kidogo baba akarudi. Nikamwambia msichana nimvurute nimpeleke chooni. Sasa wakati umeona amelala pale ni nini kiliendelea? Mimi sikujua kama yani kuna kitu amemfanya, but ile sauti nilisikia but haikukuja sana kwa akili yangu kama kuna kitu anaweza kufanya kama hiyo. Nasikia huyu msichana alilala tu hapo chini. So baadaye nilinotice, baadaye nikaona msichana mbona hakai kama anapumua, mbona hawamuiti wananiita mimi. Na hapo sasa ndo wakachukua akapeleka mtoto wao hospitali. Baadaye wakarudi sasa. Sasa venye walirudi ndo wakaniambia Beatrice, vurute au msichana peleka chooni. Eka huko chooni. Na hapumui. Apumui, alikuwa apumui. Temu alienda walikaa. Mimi niko tu kwa nyumba, hata sasa hawajanifungia tena. Sasa lakini baadaye nikaanza kusema nilikuwa mimi namwangalia, lakini sasa naogopa pia kumshika, na mwita Charmaine.
hivi pole pole, Charmaine, naogopa. Mimi nikashtuka. Sasa venye alikuja akaniambia vuruta, peleka chooni. Nilimuuliza tu mushkila baba. Nilimuuliza tu ni shida ni nini baba? Akaniambia vuruta, nimekwambia vuruta, Biti vuruta. Na hapo sasa ndo mimi kaza naogopa, nikasema mara ni vuruta Beatrice, ile fingerprint zangu baadaye waseme nimemuua, itakuwa aje? Sasa kwa mimi hiyo kitu imeanza kunisumbua, nikaona huyu msichana muda mwingi wameenda na hajaamka. Lazima ile kitu nilisikia ilikuwa ni risasi, wamemuua. Wicho kwa hizo nyumba, kila nyumba ilikuwa na bunduki. Yes. So ukisafisha wewe ndio unazichukua, unazisafisha, unazirudisha tu mahali ziko. Ala. Yeah. Kama ngapi hivi? Mimi nyumba ya mzee wangu, huyo boss wangu sasa mwanaume, ilikuwa na bunduki 2. Kwa kijana yake kulikuwa na kwandroka bunduki kadogo. Kila mara mimi nilikuwa nikiwa naambia nisafishe. Nyumba nyingine ilikuwa na bunduki nyingine. Which kuna siku mzee aliniambia, nyinyi kwani mnajua kutumia hii? Nikamwambia tujui kutumia. Hujaishika hii? Ananiambia, nikamwambia asijaishika, sijui kuitumia. Na hiyo story ikaishia hapo. Bas. Sasa venye walivyokuja akaniambia mimi nivurute msichana. Mimi nilimvuruta. Na venye tu niliingia chooni, hivyo na mimi ndo nilifungua chooni na msichana. Ukafungiwa kwa choo? Yes. Na huyo msichana? Na huyo msichana ndani. Ni msichana ama ni mwili wake? Ni msichana, alikuwa ni binti kidogo sana, alikuwa hata na mtoto. Na nauliza ni mwili wake sasa mko naye kwa? Yes, mwili wake, maiti yake ndo nimevuruta. Nikaipeleka chooni. Juu mimi nilikuwa nakataa kuivuruta, lakini ile kichapo nilipata. Nikasema sasa nikakataa kuivuruta, hata mimi nitafanya tu kama huyu. Wacha tu nivurute. Mimi nikaivuruta, nikapeleka tu chooni. Yeah. Alafu Wakalock chooni. Kumbuka kutoka asubuhi yote mimi sijakula kitu. Sasa walivyoloko chooni, walienda. Tulikapo for 3 good days. Mimi nalala na huyo msichana mpaka ameanza kutoa harufu. Wacha. Wallahi. Mimi ile maji na kunywa niyo ya hapo chooni. Yuko hapo, uwezi kulala mpaka leo. Hiyo ni nyeusi msichana anaiona sana. Picha hiyo wakati. Hiyo picha mpaka leo haijawahi nitoka kwa akili yangu. Na hapo sasa venye walilock after 3 days, sijui alikuwa ameenda wapi. Ndio nilisikia nyumba imefunguliwa. Ngoja kidogo kabla wakuje kufungua nyumba. Ni nini kilikuwa kinaendelea kwa akili yako wakati uko hapo na mwili kwa choo? Mimi nilikuwa nafikiri ingekuwa kulikuwa na kitu ningejua. Hiyo ndio ilikuwa inatrani kwa akili yangu. Sababu nilikuwa najua hii case itakuja kuniangukia mimi. Mwarabu ni Mwarabu. Nilijua hii case wanaweza kuja wakanichenjia nimeua, ama hata wangeniua pia mimi. Hiyo time hata nilitamani time alikuwa ananichapa angeniua pia. No. Yeah. Hiyo ndio kitu ilirani kwa akili yangu. Pole sana. Yeah. 3 days. Yeah. Sasa after hiyo 3 days ndio bosi wangu baadaye walikuja. Mimi mwenyewe nilikuwa natetemeka. Ile mwili pale imeanza kunuka. Niko ndani. Nakunywa maji hapo. Mainzi ziko hapo, kila kitu. Na mimi nalala asubuhi usiku niko hapo. Sina chakula, sina nini. Hapo ndo sasa walivyokuja, walikuja minda kama ya mchana. Akaniita, nikaitika. Alivyoniita Peters, nikasema yes baba. Sasa hii mwenye alikuja si mwenye aliua. Mzee sasa mwenye alikuwa ni bosi wangu sasa. Na mama. Ndo walikuja. Akaniambia tukikufungulia venye nitakwambia ufanye. Nikamwambia okay baba. Mimi venye alinifungulia, si ndo akaniambia tupakie msichana kwenye dustbin. Ile karatasi ya isa zibala, isa dustbin. Hizi za kuweka takataka. Yes. Sasa sasa mimi nashinda, unajua mtu akikufa kumbe anakuanga mzito sana. Huyu msichana alikuwa white sana lakini alichange kali nyingine sijawahi ona. Nikafanya nini mimi alivyofungua? Nilitafuta tu mahali naweza kupenya nikatoka. Sikupahona. Nilikuwa tu naona giza, hata wenyewe nilikuwa si waona tu giza. Mahali niko ni giza tu nilikuwa naona. Sasa alivyokuja alikuja na hizo karatasi kubwa za zibala. Na hapo ndo tuliweka ule mwili ule msichana. Nilivyoweka akaniambia nivae nguo na nijifunike ninja. Mimi nikavaa nguo nikajifunika ninja.
Sasa unajua kule Saudi Arabia sasa hiyo watu wamelala, maana ni joto. Ilikuwa usiku ama ni mchana. Sasa hiyo kazi tumefaa, wamerudi mchana. Siku ya tatu yake sasa mchana ndo wamerudi. Sasa kaniambia nikao msichana kwenye hiyo nini na nisafishe choo. Mimi nikafanya tu hivi, juu naogopa. Nikafanya tu hivyo na nikaendelea kusafisha ile choo. Sasa kusafisha ile choo, akaniambia ikifika usiku hiyo mwili tubebe tukaitupe kwa mlima wa Maka. Na hivyo ndo tulifanya. Usiku ilipofika mlifanya hivyo? Usiku ilivyo. Sasa ndio kule wao wanatembea usiku sana. Sasa sisi tulitoka saa 9 ya usiku, kama asubuhi unajua watu kwa wanarudi kulala. Maana mchana mwingi Waarabu ushinda kulala. Usiku ndo wanafanyanga kazi tuseme. Wanawake tu. Hivi. Sasa mimi hiyo ilivyofika saa 9 usiku, mimi hata siwezi kulala na tetemeka. Ndo akaniambia beba. Hata hakutaka niweke kwenye nini lift. Sikuweka kwenye lift. Nilimbeba. Sisi tulikuwa tuko labda floor ya 8. Mali tulikuwa nyumba yetu sasa. Nikateremka na mwili wangu nimembeba. Napumzika. Sina nguvu, huko mikono yote ilikuwa imefura. Iko kwa kiuno. Ilikuwa pia imefura vibaya. Mimi nikasema leta shamu, hata Mungu anajua sijamfanyia msichana kitu. Wacha tu ninyenyekee na mimi nisiapitie, na nimeacha mtoto mdogo kwa nyumba. Nikaanza kujipa imani. Na hapo ndo nilipeleka ule msichana mpaka nikaingiza kwa gari. Tukaenda. Hiyo mali tulienda ni mbali. Maana kutoka mahali alikuwa anakaa Maka lakini mbele. Kwenye msitu wa Maka. Hapo ndo tulienda tukamtupa. Yeah. Beatrice, uliyaona kwa macho? Kwa macho. Si kitu namba story. Ni kitu mimi mwenyewe nimeshuhudia na macho yangu. Hivyo. Sasa baada ya hapo watakutreat namna gani? Sasa baada ya hapo mateso sasa ndo walianza kunyonyesha true face yao. Mara ya kwanza walikuwa tu ni wazuri, naweza kusema hivi. Lakini sasa baada ya msichana kukufa ndo sasa niliwajua vizuri vile walivyo. Sasa nilivyorudi kwa nyumba, chakula hakuna. Yaani wao wakitoka wameenda kukula nje. Hata zile at least kumbus tulikuwa tukikula wakati Sharmin alikuwa yuko hai. Hazikuwa hata. Yaani ni kama mimi nilikuwa nakufa tu polepole, ninaweza kusema hivi. Nilikuwa najua polepole. Hakuna kumbus. Nikiuliza chakula, hakuna mtu anakujibu. Nimeisha mpaka kaza natetemeka. Na naamka asubuhi nafanya kazi. 3 days sijakula, siku ya 4 sijakula, siku ya 5 sijakula. Sasa siku ya 6, hiyo siku nikasikia chakula imenuka sana. Nikatamani tu walale. Niende kwa ile dustbin, maana jua huwa wamalizi chakula. Nikakiokote. Sasa wakati usiku ilivyofika, nikaona wameenda kulala. Kumbe hawajalala. Mimi nikatoka tu polepole. Sote nilikuwa navaa slippers kwa nyumba. Nikasema sivai slippers. Maana natetemeka siwezi. Nimekaa sana bila kula na kunywa maji lakini siwezi. Nilienda tu polepole. Nikaingia dustbin. Kumbe kuingia hivi yule mzee ameniona. Alikuja akanitumbukiza ndani ya ile dustbin yenye nilikuwa nikiokota chakula. Na hapo tena akanipiga. Sasa shida hii mgongo ilianzianga huko. Unaona hata na hii mguu pia hapa alinikanyanga. Unaona nimefura mpaka saa nyingine wewe iko na shida hapo. Akanikanyanga. Mimi hapo ndo niliacha. Sasa venye alinikanyanga tu the same day yenye alinikanyanga. Sijui ni nini ilimuingia, ni Mungu tu naweza kusema. Akaniambia nataka leo ukafangie kule nje kote. Mimi nikamwambia sawa baba. Sasa nisijiwezi. Niko tabani kabisa. Sijui hata nifanye nini. Nikasema mateso ni ya muda Beatrice. Nimeteseka nyumbani. Wazazi wangu hawajakuwa hapo pamoja na mimi. Wacha tu nijikaze juu ya mtoto wangu. Yataisha, hii kifungo tu itaisha. Si ya milele, itaisha tu. Mimi nikaenda nikachukua fangio. Nikaenda kufangia nje. Sasa nadhani teme yenye aliingia kwa nyumba alilala. Mimi hakulock ile mlango ya nje kabisa. Mimi nikaenda kufangia. Na hapo ndo nilitoka chance ya kutoroka. Yeah.
Na passport ulikuwa nayo ama namna gani? Passport sikukuwa nayo. Niliacha kwa nyumba. Niliacha, yeye ndiye alikuwa na passport yangu. Hapo mimi ndo nilitorokea polisi. Sasa mimi nilivyotorokea polisi, mimi sikuwaeleza hii long story yote. Niliwaambia tu boss wangu ananithreaten vibaya. Naomba tu mnisaidie. Maana hata wenyewe walikuwa wanaona. Maana hii mikono ilikuwa imefura kila. Nadhani unaona huko alama. Hizi alama hizi. Yes, zote. Huko ni ile nilikuwa nikikanyangwa na boss wangu, hata zingine zimepona huko. Kwenye nilikuwa nikitandikwa. Wakaniambia Beatrice, tunaweza kupeleka deportation. But deportation ni mambo mawili. Unaweza fanikiwa ukaenda haraka na venye wewe sasa hauna passport, ama ukafanikiwa ukaenda kuchelewa. Akaniambia uko na namba ya boss wangu. Mimi nikawapatia namba yake, nilikuwa najua that time. Nikawapatia. Akampigia simu, akasema hawezi kukuja. Akamwambia basi please, kama unajua huwezi kuja, peana tu passport ya msichana iletwe. Na Mungu alikuwa ni mwema, alipeana passport yangu. Hakupeana pesa yoyote. Hakupeana pesa yoyote. Na mimi pia sikutaka pesa yoyote. Nilikuwa natamani tu nitoke kwa hiyo country. Na hapo mimi ndo nilifanya nini, nilipata passport yangu. Sasa wale wakaniambia sasa hii passport umepata Beatrice, but ukienda kule ni wasichana wengi wako deportation. Huwezi jua utaenda lini na hali yako ni mbaya sana. Kama kuna mtu yoyote nyumbani, unajua mwenye anaweza kukusaidia. Tutakusaidia na sim call, wakubukie tickets. Ama wakutumanishie venye wataona wakusaidia urudi haraka. Mimi na hapo nilikuwa najule namba yule mwanamke Msomali. Mimi nikampigia. Vipi huyo? Huyo mwenye nilikuwa nafanyia Garissa sasa. Wa Garissa akiwa Kenya. Yes. Mimi nikamtext. Sasa alikuwa pia ameanza kunisahau. Nikamtumia na picha yangu venye mikono yangu ilikuwa hiyo time. Akaona. Akaniambia hii yote umepitia nini Beatrice? Nikamwambia ni utafutaji yote natafutia mtoto wangu. Ingekuwa ni tumbo yangu peke yangu, ningekaa tu na shida yenyewe nilikuwa nishina kwa wazazi wangu. Lakini naomba tu nisaidie nitoke tu kwenye hii country. Na hivyo enda alinibukia ndege kutoka Mogadishu, nikabukia Qatar Airways. Na hivyo ndo nilitokanga Saudi. Ukakuja Kenya sasa? Nikakuja Kenya. Which is 18 Feb ndo nilikuja hapa Kenya. Kufika airport, sina mtu hata mmoja mwenye anaweza kunipokelea. Sijui hata nitaenda nyumbani vipi. Nilishuka mimi mwenyewe. Niko na hii madress mbili maisha yangu, niko na nguo mbili peke yake mpaka saa hii. Kuna dress moja na nyingine. Hii ndo nguo yangu ya pili. Sio ndo nguo zangu za kila mahali, hata mavazi sina. Mimi viatu zangu ni zile tu, nadhani naziona slippers. Nilivyofika airport, hivyo ndivyo ulikuja hapa Kenya? Hapa Kenya ndo nilikuja. Sasa zile nguo kidogo nilikuwa nimeenda nazo niliziacha Saudia. Na huko mimi sikukuwa pia na nguo nyingi, maana maisha yangu pia yalikuwa mabaya. Na hivyo ndo nilijikuta nimerudi Kenya. Kufika airport sina mtu wa kunipokelea. Nilitoka airport mpaka hapa kwa nje yangu na mguu. Kufika nimechoka. Sasa shida yangu unaona hii mguu yenye nadhani nilikutumia picha. Hapa hivi kuna mali ule boss wa kwanza alienda nikafanywa scanning. Hapa hii nadhani unaona hii ka black. Hii mguu kuna mali imekatika kwa ndani. Sasa huwa sengine ikianza kuniuma, hiki kidonda ilianza 2004. Lakini unaweza iona ukaona mguu umepona, lakini ndani wewe inanikula hivi sana. Wewe inanikula hivi. Ukatembea hivyo? Yes, mimi nikatembea nikafika. Sasa nilivyofika, hiyo time mtoto najua alikuwa yuko nyumbani. Zile pesa sasa ile miezi 3 nilikuwa nimemwachia ndi. Ilibidi sasa ili kuliliwa kwani Beatrice alienda hapa patikani kwa simu. Ndio akapeana zile pesa. Kwa sasa ndo zinaangalia mtoto nyumbani. Sasa venye nilikuja kutoka nyumbani, baba akaniambia nilifanya bibi yake mfanyikazi na sikukuwa namlipa, which is ni mama yangu. Mimi nikamuuliza ndi sasa nitafanya nini? Sasa mtoto amekuwa mkubwa, ni 3 years and a half. Alizaliwa April, sasa tuko 3 years I think na 3 months hivi. Anastahili kujoin shule. Haya, nikimwendelea kumkalisha kule nyumbani, mamangu kila siku atazidi kukosana na babangu juu ya situmi kitu nyumbani na mtoto anataka kukula. Ilibidi sana nenda nikamchukua mtoto wangu, but haikuwa rahisi pia kumchukua. Nilipigishwa kelele. Yaani hata nikatamani hata ningekufia Saudi tu awangeniona wangeishi vipi na mtoto. Hapana Beatrice. Usiwish kama ungefarikia huko. Manake kijana na kutegemea wewe ndio mamake. Na sasa niulize, tangu ulipokuja
umekuwa namna gani? Mimi tangu nilivyokuja ni kama unavyoniona. Mimi ulala hapo umekaa. Hiyo ndo bed yangu. Ile ni bed ya mtoto. Mara nizalala pale, mtoto akalala hapa. Jandi nyumba yake unaiona si kubwa. Watoto wake ulala kwa hapo. Yeye ulala hapo. Kuna kijana mwingine ulala pale. Sasa mimi hapa ndoa najishikililia. Huwa sengine andia akipata kibarua, mimi naenda kumsaidia kufua kama nimeketi. At least pia naye asione kama inamtegemea sana. Juu sasa mimi siwezi kufanya ile kazi ngumu sana. Mgongo wangu iko na shida na pia hii mguu iko na shida sana kwangu. Ulikuwa unanieleza wakati mwingine fikra za kile ulichoona kule huwa kinakutatiza? Yes, mimi huwa kinanitatiza. Until now mimi siwezi kukula nyama. Nilikuwa napenda sana nyama, lakini kwa kile nilikiona kule hadi nyama zile nitoka pia siwezi kukula. Sengine pia hiyo picha inaweza kunikuja, unaweza dhani nimelala, nikashtuka nimeshout na nikaamka kuketi. Sasa nikuulize, familia ya huyu msichana walijua kilichoendelea? Mimi hapo sijui kama walijua chenye kiliendelea. Maana sikuwa mimi najua familia yake, sikuwa najua mtoto kutoka kwao. Yeye alikuwa ni Mwindonesia. Sasa mimi sikuwa najua zaidi mambo yake. Unahofia kwamba hawatawaijua? Mimi naweza dhani watawaijua kama alikuja na agent. Si lazima watataka kujua msichana walienda wapi. Sasa Beatrice, vile ulivyo sasa, umetuambia hauna nguo, zingine ni hii na Yes, mbili peke yake. Viatu zangu ni zile tu slippers. Hizo ndo vitu niko nazo kwenye maisha yangu zenye ninaweza kusema ni vitu zangu. Pia kijanangu nguo zake si nyingi. Ile tu mmemwona nao leo, hizo ndo the best clothes zake za kwenda mahali, church, kila mahali hivyo hivyo. Na sasa ungetaka wanaokutazama wamesikiza story yako na ni mzito sana, na kweli umepitia, wakusupport kwa njia gani? Mimi venye nilikuwa nimeenda Saudia, dream zangu zilikuwa nikirudi ninaweza jifungulia kazi like cereals ama cosmetics hivi na nikae karibu na mtoto wangu. Hiyo ndio ilikuwa dream yangu mimi. Nafikiri hiyo ni idea mzuri. Manake wakati mwingine tunaweza leta mtu hapa apate pesa, afikiri kwamba hizo pesa atakuwa anapata kila wakati, lakini pesa utapata kwa muda mfupi. Ni vizuri uweze kujifungulia kabiashara kama utapata support ya kifedha, ndio uweze kulea mtoto wako na kujiendeleza kimaisha. Si ndio? Peana nambari yako ya simu. 0797 325 344. Irudie. 0797 325 344. Umeregister? Umeregister na jina gani? Beatrice Kiambi Mutuku. Beatrice Kiambi Mutuku. Hiyo ndio jina lako. Asante sana Beatrice kwa kushare story yako. Na hii ni njia moja ya kuweza kutoa hayo mawazo. Manake nilikuwa niulize kama umetembelea counselor. Hujaongea na mtu yeyote? No. Hii ni platform moja ambayo umetumia na vile vile umeweza kuieleza, manake umeniambia ni aunti yako peke yake ulieleza. Yes, aunti yangu peke yangu, maana ndio anakuanga karibu na mimi. Wakati wote niko na shida huwa yuko nyuma yangu. Umeniambia ni mara ya pili ulikuwa umerudi Gulf. Mara ya kwanza Qatar, nyingine Saudi Arabia. Ungetaka kurudi Gulf? No. Siwezi taka kurudi Gulf. Kukiwa na mtu ambaye angetaka kukusaidia na kazi, ungefanya? Hapa Kenya? Yes, hapa Kenya mimi kazi yote ningefanya. Bora isikuwe kazi ya nyumbani, maana siwezi jua mgongo sahi. Pia ile support utapata, at least itaweza kukupea relief kidogo, ndio uache kufikiria sana hiyo maneno. And we wish you the very best in life. Na ukae ndio kijana umlee vizuri. Sasa yule aliyesema kijana ni wa taifa, sasa wewe ndiye taifa. Thank you. Uzuri ni kwamba familia kubwa ya Tuko, sasa pia wewe umeijoin. Ndio at least maisha yako isimame, iendelee vizuri na story yako ichange. Thank you. Tutoke hapo ulipo uende another level, si ndio? We wish you the very best na asante sana kwa nguvu na pia kutuamini ukaweza kushare hii story na sisi. Nashukuru pia mimi kuniamini na kukuja.
And it will be better. Thank you. Itakuwa better zaidi. Pole sana. Expect better things in life. Sindio? Yeah. Thank you very much. Welcome. Tuko family. What a story from Beatrice. You've heard what she witnessed and what she went through in Saudi Arabia. She has been here for the last 2 months thinking about it. At least today she has shared with us. My prayer is that we support and stand with her so that we can show her that there is a different kind of life, a better way to live. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story. Thank you so much for your support. Continue supporting people we feature here. Thank you.